ile yenye unajua na sasa zingine hata ile ambayo hujajua. Sisi tulimsukuma mimi na Mdabadi na Wetangula mkapikia Raila kura. Kweli urongo? Mwakupa Raila kura shimwa kupata. Sasa kitu imetokea Nairobi kitu kidogo. MP wa Kibra. Tumeenda huko. Mdabadi hapo na candidate wake, Wetangula wake, Kalware wake. Wakati Mdabadi anafika, Raila ametuma vijana yake wamepiga yeye mafu. Wetangula anaenda na kutishi wenu akapigwa mafu. Wakati mimi nimefika hapo bana wa Rumumbulisi. Wakati mimi nimefika hapo na timu yangu ya Mheshimiwa Fidmus Baraza MP wa Kimilili, Washiari MP wa Mnyasi East na Maruli Njendi MP wa Malaba. Wakaanza na Fidmus Baraza, wakapiga Fidmus, wakapomoa hata Mawani na kofia, wakaenda nayo Fidmus akatoroka kaenda. Wakaenda kwa Maruli Njendi wakapiga akasrai wakabeba wakapeleka paka Nairobi Hospital. Walipokaribia Washiari, Washiari akawa mwepesi akatoroka mbio hawakumpata. Mrembo Moshi. Lakini yote ilikuwa kifanyika mimi nikisikia kupitia kwa mtandao kwamba leo wanakuja. Wakati walikaribia kwangu, nataka nyinyi watu wa Koromani msikie. Kwa muhure, nobody is going to force lawyers to vote for him. Kama unataka kura ya Mluhya ama kabila yote, fanya urafiki. Mambo ya lazima atitupigwe mawe ndio tuwapigie kura, hiyo bodi wanawaambia ninasema taro. Hadi wanakuja. Mzazi wa mwiti hiti kuwa nene na huu, nene liyonami, yewe, mzazi wa wili hapa, yani mwana umutuni, yuhanyi kaduwa, nene hapa wala ndi. Ndiyo wakatoka huko, hadi wanataka, wafuruke kurfaida ya toroku. Nikaangalia vijana sijui 30 ama ngapi, nikasema kama ni kweli hao ni wanaume, wacha wakuja wakutane na mwanaume kutoka Ikolomani, the poor fighter. Ningependa kumwambia Waziri Matiang'i na mkubwa wa polisi na PS Kibisho wawache kucheza na mambo ya usalama. Ni kwa nini polisi wakati hawa watu walikuwa wanafanya hii uhalifu wote, wao hawakuchukua hatua mpaka nikabaki maskini peke yangu, nikalala Yombo ndio nikajiokoa, ndio nikawafurusha. I am not a policeman. Hiyo ni kazi ya polisi. Muhalala yana balei halinari mukhali Raila kwa kora nibi bulina miaka 15 shukulana nganuti ila inda tawe kani waremba waranga mukhana rio umanyo ulaka ukhaba kuhundu umanyo pakosaka huide ino mpaka vele umukhana.